ambayo si ya Yesu hatuwezi kubali. Si vizuri. Hawezi ona kama ni ugomvi umeweka na yeye pale. Labda wewe umefanya hivyo, aende aseme hivi na hivi. Chama ni gospel alifanya. Yesu wakati alienda kwa nyumba ya baba yake akapata watu wameigeuza nyumba ya baba yake akaifanya kuwa soko. Yesu alichukua kiboko na akachapa watu. Mr. Sid ako na bahati, akili yangu haikuruka. Tungemtandika kwa stage na tumwombee tunampenda. Kuna swali moja hapa. Unamjua huyu jamaa anajiita Kife? Kife, unafikiria aje kikuita ile jina yenye anakuitanga, sitaki kusema. Jovius na John jina gani? Andrew Kibe ni mtu ambaye amefail kwa maisha. Alikuwa mchungaji, pasta mzima kwa kanisa. Akaona mambo ya Mungu na kanisa ni ujinga. Akahama. Akaenda saa hii, akaenda kaandikwa kama radio presenter, kutenekeza vitu za kidunia. Wakaona watu wa dunia wenyewe wakamkataa, wakasema yeye hawezi. Ndio saa hii kazi yake anatukana watu. Actually, mimi nataka kusema hivi. Wanawake ni mama zetu, ni madada zetu, ni maanti zetu. Andrew huyo Kibe mnasema kazi yake ni ako against kitu yoyote ya wanawake. Umenielewa? Wanawake ni madada zetu, ni mama zetu, na alizaliwa na mwanamke. Eti wanaume sijui hatufai kusikiza wanawake. Tuko kwa generation ambayo mwanaume akiwa dereva, mwanamke atakuwa dereva pia. Mwanamke akiwa rais, Tanzania mwanamke ni rais. Mbona wanaume wa Tanzania wajagoma waseme hatuwezi ongozwa na mwanamke? Ako na ujinga, yeye ako na mapepo. Alafu Biblia inasema ukiwa umeokoka mapepo yanakutoka. Ukikubali shetani aingie, mapepo kama yalikuwa 7 yanarudi times 7. So Kibe ako na mapepo mengi. That's why kazi yake ako against wanawake. Ni ujinga tu. Utachukiaje wanawake? Wanawake ambao Mungu aliumba Adam, akimaliza akaumba mwanamke wa kufurahisha Adam. Wewe ni mjinga wa kuchukia wanawake. Wamemkosea nini wanawake? Atukana wanaume ambao unajua, acha niseme for example, mimi niko na differences na DJ Mo. Leo nimeona clip yake akitukana DJ Mo eti anaitwa na size 8. Sasa niulize, si hata mtoto wako anaweza kukuita na uende? Sasa ana akili, amerukwa akili. Yes. Nilikuwa tunafikiria labda Ringtone pia wewe utaikuwa kama maybe uchukue kiti ya MCA gavana kama rafiki yako Bahati pale. Wewe kuna plans gani kuhusu? Niko na kiti kubwa sana. Ile kiti niko nayo ni kubwa, iko kubwa mbinguni na duniani na mbinguni. Mimi ni chairman wa gospel na sidhani kama kuna kiti ambayo ni kubwa kushinda kuwa chairman wa gospel. Yaani sidhani. So hiyo viti zingine ni ndogo ndogo na mimi sipendi mambo madogo madogo. Mimi napenda magari makubwa, napenda nguo expensive, napenda masaa kubwa, napenda simu kubwa, napenda life kubwa, napenda kiti kubwa. Kiti ya MCA, MP, senator, governor, hizo ni viti za kiduniani, ni ndogo. Ile kiti niko nayo ni kiti ya kutoka mbinguni ya kusimamia kazi ya Mungu. Yesu ambaye alinitoa kwa yatima ya chokora amenifikisha hapa. So mimi nafanya kazi ya Mungu. Maybe tukimalizia, ningependa uweze kuongelesha ma secular artist wakikuja pale kuperform kwa stage ya Mungu. Unaona hapo hivyo umeenda na watu wamefurahia sana kwa sababu umewachangamsha sana na mambo ya Mungu. Unajua mimi nataka kumwambia Mr. Sid na mkiweza kumpostia mwambie Mr. Sid tunampenda kama binadamu, kama Mkenya, lakini yeye alishaamua hataki mambo ya Mungu. So asikuje na apenyeze, atumie. Unajua ametumia marafiki zake wakiingia, akaingia na akabaki kwa stage na alikuwa amepanga na DJ. Umenielewa? So siwezi mlaumu mwenye event. Mwenye event pia ameshtukia wanaimba nyimbo za kidunia, kwa sababu hata Wakristo wanasikizanga wakati mwingine nyimbo za kidunia tunaishi, lakini kanisani hatuwezi imba nyimbo za kidunia. Haiwezekani. Haiwezekani. Yes. Ni kama mlevi kuja kwa kanisani kwa pulpit na aanze kukunywa pombe. Mlevi anaruhusiwa kuja kanisani na asikilize pastor. Si eti mlevi akuje na bia aanze kukunywa. Haiwezi. Okay, chairman Ivan Bramwell hapa kutoka Ivan TV. Bana, tumemwona nikirudi pale kwenye Kibe tu huyo mmoja. Kibe anasema bana una uhusiano na content creator mmoja maarufu anafahamika kama Eve Mungai. Hivi ni kweli? Niko na mahusiano makubwa sana na Eve Mungai. Uhusiano wa kwanza, bwana wa Eve Mungai ni rafiki yangu. Uhusiano wa pili, Eve Mungai ni Mkenya. Uhusiano wa tatu, mimi napenda vijana ambao wanajaribu kufanya kitu na talanta zao. So mimi na appreciate vile na appreciate
ni dada yangu, ni Mkenya kama mimi. So kama mahusiano mengine sijui. Mahusiano ni kwamba nakuwa nimekomandiwa na Biblia kupenda wenzangu. Kitendo ulichomfanyia pale Mr. Seed kidogo huoni kinakinzana na maadili ya Kikristo? Kitendo gani nimemfanyia? Pale wanasema kama si chairman Mr. Seed ile ngoma ingechezwa. Wewe ungeruhusu walevi wakuje wakunywe pombe kanisani Jumapili? Hapana, singeruhusu. Asante. Chairman, tunaona president wetu Kibaki ametuacha na nyinyi kama artist hatujaona mkitoa hata wimbo. Kwanza alikuwa na expect chairman wa protest kama atakuwa ameachia. Niko na ngoma ya Kibaki, producer ndiye amenichelewesha. Anaendelea akifanya mastering. Sijui kwa nini ana master pole pole. Inatoka. Sawa. Hivi chairman tumalize. Umepata mtu? Utapata wakati wa Mungu. Hapo sawa. Atapata basi.